Minamini Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tuchita wale walimwengu. Azumba! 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 We Azumba! Naam. Muda wake tusigombane walimwengu. Wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa hapo nyuma nimekaa najisikia vibaya. Wewe usilete kunidekeza hapa, sawa eh? Mimi sitaki mtoto alolegea kama wewe. Mimi nimekuambia vile vyombo natakiwa vioshe, chooni kule natakiwa papa safi. Sasa umekaa unajisikia vibaya. Lakini anko, mimi najisikia vibaya. Sasa kujisikia vibaya kati mimi nimekupa kazi? Wewe usilete kudekenya kwako. Mimi sitaki kuishi na mtu anaodekenya kama wewe. Kule chooni inabidi pasafishwe. Sasa anasafisha nani? Kama unabisha ndo niguse. Sasa mimi sitaki ujisikie vibaya, ujisikie vizuri. Wewe toka jana nimekwambia vile vyombo natakiwa vioshe. Kule chooni ufanye usafi. Sasa nisikilize. Wewe unajisikia vibaya, nataka ukundani pasafishwe na vile vyombo, na pale chooni nataka upige deki. Sasa ole wako usifanye. Nikirudi utanijua vizuri mbwa wewe. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita. Ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unamwamini leo, anakuuliza kesho. Mnalopanga leo, ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema we, habari yako? Nzuri. Hebu simama kwanza kwa hivi. Simama kwanza kwa hivi, nataka nikuone vizuri, nikusaminishe jinsi ulivyoumbwa, umeumbika. We, hebu unakula nini mbona umenenepa hivyo? Nimeridhika na maisha. Maisha umeridhika nayo umeyapatia? Au kuna vitu unakula wewe unanidanganya maana naona umekuwa kibonge. Amna. Simeridhika tu na maisha jamani. Basi sawa, ngoja tuachane nayo. Bana unajua nimetoka hivi Mbande Kitawa Mtongola, nikasema ngoja niende tambani, nikapita mpaka Kifaurango, ile nimefika pale juu. Nikasema ngoja nipite njia ya huku inayokwenda kwenye nyumba yetu zamani, ile nyumba yetu tuliyouza. Hata sisi nimefika pale nikapita nyatu ya kwanza ya pili ya tatu. Hamadi pap, unamjua Mr. Zinyimwe? Kama namjua. Sibo kama unamjua bwana. Unamjua mwembamba kama kang'atwa na umbu? Namjua. Ndiyo yule mwembamba kama kang'atwa na umbu. Namjua. Ndiyo yule sasa. Sio bwana kijua kuna kile kidogo kidogo. Walisema sijui kinaitwa Sumba sijui kile. Kijeli kwenye mkijiji. Nakijua. Hata bwana ile katika picha zangu. Ile ndoto ya kwanza, ndoto ya pili, tutaenda tu Hamadi. Na msikia Mr. Zinyimwe anasema, wewe mtoto wa Sumba, wewe hapo cha kufanya hapa, nataka uote vyombo vyote humu ndani mwenye nyumba yangu. Halafu ukimaliza hapo,
Nataka ufagie uwanja wote hapa. Tena akamwambia afagie uwanja wa nyumbani, akafagia na uwanja wa Taifa Stars, ule wa kule uwanja wa Temeke mkubwa. Hata akafagia mpaka uwanja wa kucheza mpira. Alafu akamwambia nataka ujaze maji pipa sote humu ndani, ujaze mpaka kwenye shimo la choo. Sote ujaze maji, nataka fijae maji. Alafu akamwambia kuanzia leo eti hakuna kula. Akipika vitumbua, akipika mchele, akipika mapilau mabwabwa, yeye hakuna kula, anakuwa nakula kwa macho au atakuwa nakula jeuri yake. Hata mtu nikajiuliza kila jeuri yako unashiba sasa? Jamani, yule baba mbona yuko hivyo? Hata mimi nashangaa kwa nini yule baba anamfanyia hivyo yule mtoto? Mungu wangu. Mungu wangu nani. Mbona anamfanyia hivi lakini? Kamkosea nini mtoto wa watu jamani? Mimi ndo najiuliza, mbona amemfanyia hivi mtoto wa watu jamani? Nini kumfanyia mtoto mdogo kama yule jamani? Nini kumfanyia mtoto mdogo kama yule? Kwa hiyo ukafanyaje? Mungu wangu yule baba. Sasa tunafanyaje? Yaani kwa mambo tu ulivyonisimulia, mwanzo nimechoka mwili mpaka na roho. Kwa hiyo ulifanyaje ulivyoona? Mimi? Nani Yesu dua. Kwa nini mimi nilifanyaje? Hata wewe ulifanyaje? Hata mimi sijui nilifanyaje. Kwa hiyo ukaacha mtoto watu anateseka. Nilikuwa nakula chabu hivi. Nikabana hapa, nikanikuta la uso, nikabidi nichoropoke ndio nimefika mpaka hapa. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunafanyaje? Hapata kumsaidia. Hapata kumsaidia, hapata kufanya. Ngoja kwanza niende nyumbani kwanza, nikakaa chini na bring my head yangu, kichwa changu, ubongo wangu na halmashauri yangu ya kichwa yana mbele. Alafu nitakupa jibu, tujue tunamsaidia. Basi sawa, fanya hivyo. Sawa, haina shida. Sawa, basi nakutegemea. Haina wewe bwana, hata usiwaze. Haya buku unakwenda wapi? Mimi nataka nielekee hapa mara moja, napeleka hela mchezo. Hela ya mchezo? Haya sawa, basi haina shida. Ngoja niende nyumbani, tutakutana baadaye. Basi sawa. Haya tipa tetema mpipo nje. Haya bwana, basi tutaonana baadaye. Hata kama nilimwambia usile sana unakuwa kibonge. Unamuona? Takili hicho nenepa limekuwa tipo tetema fifulanya wana linafotembea kama bata vile, kama popo kanya mpingo na inafanya. Anaenda hivi. Ubonge bwana, ubonge matatizo. Tena sijui mifuta imejaa ile. Lakini mimi mbea. Hata aliniambia nimwambie nani? Sina mtu nini huyu? Hapana, pote kwanza siripu hela. Mimi nabongea tu kwa sababu nafurahisha kinywa changu, nipate miaka mingi niishi vyema duniani. Ndio. Anafanya umbea niishi miaka mingi. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita. Ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona, unamwamini leo, anakuuliza kesho. Mnalopanga. Marahaba. Ujambo? Sijambo. Mbona una haraka? Unaenda wapi? Naelekea nyumbani. Unaitwa nani? Mimi naitwa Azumba. Sawa. Vipi, unaweza ukawa rafiki yangu? Mimi ni mtoto, wewe ni mtu nzima. Inawezaje tukawa marafiki? Safi sana. Ujue mimi marafiki zangu wengi ni watoto, ndio maana nikakufuata na wewe nikakwambia uwe rafiki yangu, na kama utakubali kuwa rafiki yangu nitakupa zawadi nzuri sana na imani utaifurahia. Ndio, mimi nimekubali. Ni zawadi gani hiyo? Usiwe na haraka. Umeona hii? Unaijua ni nini? Najua. Hiyo ni pipi. Nala si pipi. Ni pipi ya kijiti. Hii ni zawadi yako. Unaweza ukaipokea. Asante mjomba. Sawa. Asante na wewe pia kwa kupokea. Mjomba, ni vizuri na wewe nikakufahamu. Mapema sana. Utanifahamu tu. Usiwe na wasiwasi. Asante. Mungu akujalie uwe na moyo huo huo. Sawa. Asante sana mjomba.
Ao. Mume wangu. Mimi ndo natoka hivi. Mimi ndo natoka niende huko. Nikazunguka huko kwenye mishemishe zangu. Ndio. Sawa. Kuna kazi nimeziacha huko ndani sijazifanya. Ndio. Utanisaidia basi? Hilo halina shida. Sawa. Kuna kazi hapo nimeziacha sijazifanya. Utazikaa right? Hilo kwangu mimi limeisha. Sawa. Maana mimi napiga kazi mimi. Wewe unavyonichega, si unakuta mimi kila kitu nishakiweka sawa au naongopa? Mume wangu. Haya. Subiri. Azumba yuko wapi? Azumba? Sitakuwa yupo anacheza na wenzake. Ila Azumba namuulizia kwa ajili ya hizi kazi. Akusaidia ndio. Sasa Azumba mtoto anafanyaje hizi kazi? Hizi kazi za watu wazima. Kwa hiyo lazima sisi watu wazima tupige kazi. Basi sawa. Wewe mimi ni wapi? Sasa unaondokaje hivyo? Sasa unaondokaje hivyo bwana? Hapo sasa Luksa. Baadaye. Haya. Azumba wakula pipi peke yako. Hata pipi moja nakulaje watu wawili. Wewe mpagawa. Wala hata pipi hiyo. Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, katika walimwengu zikatatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ile ndo yako, mbona haijai maji toka muda wote unataka tu maji hizo? Unataka maji taratibu sana wewe. Wewe unanifanya nini? Anyapo ungechukua muda wako hiyo. Ungechukua kamba, ungefunga kwenye ndoo, afu ungetumbukiza, ukivuta hivi njoo inataka imejaa. Hiyo ndio kubwa yote. Hailiwa. Wewe kuweza. Nimekuweza. Sasa sikiliza nikwambie. Unajua kuna kitu nilikuwa nimekisahau kukwambia. Maana mua ulisamisha meli. Unamjua Mr. Asinyimwe? Namjua. Hata yule bwana Mr. Asinyimwe, juzi nimetoka zangu Ifibusa kwa Mpalange, nikasema ngoja nirudi kwanza nyumbani. Hasa nimetembea mimi, nimefika mpaka nyumbani. Nafika pale kwenye nyumba yake, na mkuta Mr. Asinyimwe yupo na kale katoto kadogo kama maji 500 kanaitwa Asumba. Haya msikale bwana, anakabia kale katoto. Kwa msalewa hapa nyumbani hakuna kula, hakuna kufanya kitu chochote. Unaishi kama roboti, hamuna kula kama mtu ambaye anatumia umeme. Hii kisa pipi ndio inatufanya tugombane. Kuanzia leo mimi sio rafiki yako. Achana na mimi. Akamwambia kwanza leo kazi za nyumbani zote unafanya wewe, yani kupika, kufagia, kuosha vyombo, kufua nguo, kufanya usafi, chote chafanya yule mtoto mdogo. Nikajiza mbona kitoto kidogo? Mboli. Una uhakika?
Hangeona ukika, kwani mnataka kuniambia mimi muongo? Baada ya kujua kwa umbea wewe. Hapana, ili nakuapia mbele za Mungu, ifi nakuapia hata misimu ya babu yangu yote ukitaka niapia nakuapia hapa. Lakini inaweza kawezekana. Lakini sasa watu wenyewe mbona wanakaa wapole, mwanamke na mwanamume wote wastaarabu kama nini? Inakuwaje na wale wanakuwa na roho mbaya? Sasa ana mke yule mke anaye ndio, lakini kuwa na mke sio sababu. Yule bwana anamtesa yule mtoto. Nani Yesu dua. Sijui hata amemkosea nini. Lakini inawezekana. Kuna watu wanasambi mbele za Mungu. Yaani yule bwana, anamtesa munanili, yani busa pale kwa mpalange ukipita kwa viwandani. Kile shikamoo marhaba. Asante, karibu. Hata umeona ule mua pale bondani? Nikasema mua mbona asusi? Hawataki kula miua. Nani alikwambia? Wewe unakula? Nakula nini? Salamu alaykum. Najua mtu anakusalimia. Mtu umefika hapo kwenye mkizima, unaacha kusalimia ulio waku. Basi. Hapo mtu umefika kwenye mkizima, umekuta watu wanachota maji, unanyang'anya tu mtaka, unajua kati ndo zetu sisi bado hatujaja. Ananiangalia sana huyo naye. Tukutishe. Hamtasema kama nataka tukutishe. Umemwona? Mtu mwenyewe huyu hapa. Ana roho mbaya yule. Sio umeona alivyokuja kwenye mkizima? Naonekana roho mbaya. Sio unataka kusalimia? Yaani mtu nimemsalimia kituli mtoto wa kike wa watu nimejiachia. Nimesemaje? Na wala umezidi kuongea mno. Hadi yule mtoto wa kike. Basi nimejichanganya. Tumali bwana, eti nalisalimia kabisa. Asalamu alaykum salamu wa Kristo shikamani, haijataka kuitikia. Alafu hajasikia kweli? Sijui. Hatakuwa hajasikia eti? Hajasikia. Nana naogopa moyo wangu umeanza kufanya tu kuta. Hawa chota maji ya kaka na wewe uondoke bwana. Mbona chote zangu maji? Kwa hiyo unaelekea wapi? Nini hapa? Hapa nataka nirudi tena kule maana mua nimeshaumalizia samba kipingili 3. Uzembe kwenye kazi sihitaji. Umenielewa? Sawa mkuu. Hapa kijijini kuna mtoto ameingia, anaitwa Azumba. Yule mtoto ninamhitaji hapa. Sawa mkuu. Mimi tayari kuna pipi nimeshampa, kuna dawa nimeifanyia. Kwa hiyo sasa namsubiri, akilamba tu kimemlamba. Kwa hiyo kazi nakupa wewe, nahitaji afike hapa. Nimeshakuelewa mkuu. Alafu usipende tu kula nyama, hujui zinakotoka. Siku nyingine utauponza. Shauri yako. Umenielewa? Nimekuelewa mkuu. Tifa. Nimekuja, yani hapa nina ubuyu hatari. Unajua na ubuyu? Ubuyu gani shoga yangu? Nakwambiaje? Si nimeenda kwa kisimani. Nimekutana na huyo mboli. Hivi Mr. Sinyimu si unamjua? Namjua Mr. Sinyimu. Sasa huyo kuna mtoto amekuja pale kwake. Ni mgeni tu. Ila mtoto anavyomfanyia. Yaani acha. Anamtesa huyo mtoto. Anampaisha mikazi hatari. Anafua nguo, anaosha vyombo, anachota maji. Yaani kazi zote anafanya huyo mtoto. Chakula kumpa hampi. Anampiga. Yaani mambo tafalani. Huyo mtoto mimi naona huruma mwenye. Anapitaga ule mtoto. Mimi mwenzangu silifumbii macho. Nitamfuata huo ule Mr. Sinyimu yule, mkewe namjua. Akuja sasa gengeni kwangu. Nitamwambia kila kitu. Yaani swala nitalibeba kama bila mwangu mwenyewe. Kwani anafanya mambo kama kumfanya mtoto hivi? Hivi kweli?
Ila sasa hivi kuna watoto kutesana sana kama hivyo. Au unasemaje? Ni kweli. Bora tumfuate tumwambie ukweli kuliko mnyanyasa mtoto wa watu. Kama ameshindwa siamlishe kwao. Cha kufanya shoga yangu, kama kweli limekuuma, tubidi twende huko tumfuate huyo mama tumwambie masuala ya mumewe anapomfanyia mambo kama huyo mtoto. Masoko unyanyasaji huo. Ni kweli kuliko kuliko tumwangalie tu mtoto anaviteseka. Tumwambie ukweli shoga yangu. Mimi kwa hili limeniuma, hali imenigusa. Kama vile mwanangu anavyofanywa mambo kama haya. Hivi ni kweli utamaduni huo sasa hivi kumnyanyasa mtoto? Shoga yangu, mimi hili nalishikia kama langu mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Mimi niende zangu hivyo, baadaye tutaonana. Haya sawa. Unajua mwanangu, kuna kitu unanikosea sana. Kitu gani? Yaani mimi nakuwa kama soda yako. Yaani ukipata kazi unishtui wala nini, unaipiga peke yako. Nakuwa kama so familia. Dogo wangu, unashinda tu kuelewa. Maana nakupigia simu haupatikani, mimi nifanyeje? Sema jana simu ilisha chaji. Ila mambo mengine yanazungumzika. Kwa hiyo mwanangu, yani usiniache hivi. Yaani ukipata kazi nitafute. Mimi nitapatikana muda wote, msaa yote, mimi nipo hewani sasa. Afu inawezekana wewe dogo Kamali imekuingia sana kwenye damu. Maana unashinda hata inawezekana hiyo simu umeenda kuiuza. Sio habari ya kila siku mimi napiga simu. Bwana dogo kuna kazi huku. Acha utani bwana. Bwana. Mimi na mambo hayo wapi na wapi ndugu yangu. Kwa sababu umeshabadilika kabisa. Mna mimi sipo hivyo. Sasa mimi siendi mbali na mimi nitaishia hapa kwa sababu kuna sehemu nataka niende. Azumba. Minamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita. Ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unamwamini leo, anakuuliza kesho. Mnalopanga leo, ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu. Meshindwa kuvumilia haya ya dunia, yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani na nakulaumiwa.